your praises. I'm so glad you're in my life. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni Mungu unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya sana majira haya mfalme. Mchana huu umekuwa pamoja nasi. Zaidi ya mara nyingi tumepita katikati ya maji mengi wala hatukugarikishwa. Tumepita katikati ya moto wala hatukuteketea. Mkono wako umekuwa pamoja nasi, umetufunika. Uwepo wako umetuzingira, ee Bwana. Na ndipo sasa ninawaombea watoto wako wote walioingia katika nyumba hii, wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Jehova, ninakusihi ukapate kuwahudumia watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Tunawaombea hata wale waliokata tamaa na kuvunjika moyo katika msongo wa mawazo juu ya mambo wanayokutana nayo katika maisha haya. Tunawaombea wazazi kwa ajili ya watoto wao. Tunaombea biashara za watoto wako, kazi za mikono ya watoto wako, ee Bwana. Tunawataja wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wenye mateso na huzuni, waliolala katika vitanda hivi, wanaoisikia sauti hii ya redio wakiwa katika vitanda vyao au mahospitalini au majumbani. Wengine wako magereza, wamesingiziwa makesi, lakini wengine wamefanya na kwa mikono yao. Lakini kwako kuna rehema, ee Bwana. Uonekane ukawashindie. Mwangalie huyu aliye na makesi, angalie huyu ambaye amepatikana na makisirani yote haya na leo yuko magereza, anahitaji huruma na rehema yako. Nami ninawaombea rehema, ee Bwana. Ninakusihi uwahudumie mfalme, uwafungue katika vifungo vyao. Jehova, ukaonekane hata kwa ajili ya hawa ambao leo usiku wataingia katika vyumba vya operation. Wengine ni wakina mama wajawazito ambao wanaingia kwenye vyumba vya operation. Ninawaombea madaktari, nawaombea manesi, ninawaombea hawa kwa majina yao. Nawaombea wazee wote waliolala vitandani kwa sababu ya maumivu ya kizee, magonjwa ya kizee. Baba, ninaachilia jina la Yesu lipenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima ikapate kutembea katikati yao na uponyaji ukapate kudhihirika. Sasa ninawaombea watoto wako wote ambao wanaisikia sauti hii, hao walioko hapa na wale walio nyumbani, ukawahudumie Bwana. Baba, ninauliza damu yako ya thamani katunenee mema, useme na mioyo yetu, utubariki Mungu Mwenyezi, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wapige makofi mengi wakisema haleluya, amen. Hebu imba pamoja nasi kurasihi. Jesus, muda mwingi nilipotea, wala sikufahamu msalaba, wala aliye nifilia waka vali. Muda mwingi nilipotea, muda mwingi nilipotea, si wala muda mwingi nilipotea. Oh, unaweza kuinua mikono yako juu kabisa ukamwabudu Bwana jioni ya leo. Wahala wakalva,
msamana o maoni li ndipo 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 kwa kalipa Msamana o msamana mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako oh ndipo ndipo kwa kalba Msamana o msamana o nilipe ndipo Yesu ndipo Yesu ndipo Yesu ndipo Yesu ha ha Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi. Nina heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii. Ibada ya Evening Glory, the School of Healing, ibada ya jioni. Wakatoliki tunasema ni ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Ninamshukuru Mungu sana. Hivi jioni hii nilipokea simu kutoka Canada. Wandugu zetu wanaotufuatilia wa Canada. Nilipokuwa naongea naye kama dakika 20 zilizopita, ilikuwa ni saa 3:15 asubuhi Canada. Na kwa hiyo labda kwa sasa hivi inawezekana ikawa kwenye saa 4 hivi kwa masaa ya pale Canada asubuhi, na hapa kwetu ni saa 1 usiku. Lakini wananiambia asubuhi hii kwao tunasema ni evening glory, wao ndio morning glory. Dunia inavyogawanyika. Lakini ahimidiwe Bwana kwamba pamoja na iwe saa 4 asubuhi na hapa kwetu ni saa 1 jioni, bado tunawasiliana na bado wanafuatilia ibada. Tena huyu ni msikilizaji mkubwa wa redio yetu ya upendo kwenye online, na pia anatusikia kwa njia ya YouTube. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kwa neema ya Mungu sana tunapata nafasi ya pekee ya kuifikia dunia mbali na masaa ambayo tunatofautiana, na bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafika vizuri na kusikika vizuri na kutazamwa vizuri. Kwa hiyo bado nasisitiza wale wa misionari pamoja nasi ambao wangependa kuchangia, wanaweza kuchukua kadi pale nje mara baada ya ibada hii. Na sijui kama baadaye pale huwa unakumbuka au ninatangaza tu, lakini naomba ukumbuke pale patakuwa na kadi za wamisionari wachache ambao wangependa kushiriki pamoja nasi kazi kubwa ya kuifikia dunia. Toa sadaka yako ya mbegu katika kuifikia dunia. Kuna kadi ya shilingi 1,000,000, kuna kadi ya shilingi 500,000, kuna kadi ya shilingi 200,000, kuna kadi ya shilingi 1,000,000, na kuna kadi ya shilingi 50,000. Na kadi nyingine ambayo haijaandikwa ni empty card, unaweza ukaandika kiasi ambacho Roho Mtakatifu anakushuhudia. Kwa nini nakukaribisha sana ushirikiane pamoja nasi, uwe mwinjilisti na misionari pamoja nasi. Mabibi na mabwana, ninawakaribisha jioni ya leo katika neno la Bwana, na tunaendelea na somo la nadhiri, kuweka nadhiri.
tulishazungumza na kufundisha kuondoa nadhiri, lakini leo tunazungumza sana juu ya kuweka nadhiri, na tumetembea katika mwendo huo. Na asubuhi ya leo tulimwangalia Yefta, na masaa ya dakika za asubuhi hatukuweza kufikia mwisho. Naomba ufungue tena pamoja nami kitabu cha Waamuzi. Nataka kumaliza habari za Yoshua. Kitabu cha Waamuzi, ule mlango wa 11. Waamuzi, mlango wa 11. Kitabu cha Waamuzi, mlango wa 11. Nitapenda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na baadaye nitasoma kuanzia mstari wa 29. Waamuzi, ule mlango wa 11. Mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaamini Biblia na waseme amina. Neno la Mungu linasema hivi: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi alimzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine au mwanamke kahaba. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli wakamwendea na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipowapiga Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi mkanifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na watu wote wakamfuata, wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Na Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Tafadhali nenda pamoja nami katika mlango huo huo, mstari wa 29. Biblia inasema, ndipo roho ya Bwana ikamjia juu yake Yefta, naye akakimbia, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia
wana amoni mikononi mwangu kweli, ndipo itakapokuwa, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika nyumba, kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki. Hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka akawaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawatia mikononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minifi, miji 20, na mpaka Abel Keramimu akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni wakashindwa mbele ya wana wa Israeli. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, nalihimidiwe na kubarikiwa jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu, kiwango cha kuaminiwa. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Yesu. Asante kwa sababu ya zawadi ya uhai. Asante kwa sababu unapenda kusema nasi. Ninamuombea kila mtu aliyeko hapa, ukamhudumie. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwabariki watoto wako tena, utufinyange kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, na lihimidiwe jina lako Jehova. Amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi kabisa. Haleluya. Kwanza, kabla sijafundisha, niseme tafundisha kwa kifupi, lakini nasikia ndani yangu kuwa na muda wa maombi pale mwishoni. Tafundisha kwa kifupi sana, nataka kuwa na maombi. Lakini ninashangaa jinsi leo mlivyojaza kanisa zima. Hivi jamani, mnaendaga wapi? Mnafanya biashara za Dubai? Au mnaendaga China? Mbona kuna siku nyingine hamjagi? Lakini siku nyingine mnakujaga na wakati fulani fulani. Mimi ni waombe tu jamani, mwe mnakuja kanisani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Uwe unakuja. Mwambie jirani yako, mchungaji anakuomba, uwe unakujaga. Sasa mnakuja tu wakati fulani fulani, mnafikiri nitahubiri kila siku peke yangu. Mimi ni mwanadamu, nachoka. Kwenda waomba, mwe mnanitia moyo, mje kanisani. Hebu punga tena mkono pamoja nami. Alafu mpigieni Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na yani nitakuja kupitisha fomu, kila mtu akae na jirani yake achukue namba yake ya simu. Siku ambayo ukuja, lazima tupige simu tuulize una matatizo gani. Manake haiwezekani kuviziana namna hii jamani. Unajua hapa ni kanisani. Yaani hamwezi kuvizia huko duniani na kanisani. Yaani mwe mnajitahidi tu kuwepo nyumbani mwa Bwana. Hebu tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Yaani mnajaa kanisa. Watu wakiona picha hivi, alafu ghafla inakuja kutokea kuna kuwa na magepu kwenye bench, hata mimi najisikia vibaya. Kwa hiyo naomba sana mwe mnakuja kanisani, haijalishi mwalimu anayefundisha, lakini Mungu ndiye anayehudumia kanisa lake. Roho Mtakatifu ndiye anayehudumia kanisa. Sio mnaangalia mtu mwembamba au mrefu au kimbaombao kama mimi. Wewe njoo. Haleluya. Haleluya tena. Okay. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo tunazungumza juu ya nadhiri ya Yefta. Bado tunaangalia nadhiri ya Yefta. Na hapa linaangalia juu ya kukataliwa na historia mbaya. Yaani nataka kuzungumza juu ya kukataliwa. Wengine waliokoka zaidi wanasema roho ya kukataliwa. Lakini mimi nazungumza tu kukataliwa na historia mbaya, bad history. Historia mbaya iliyopo kwenye familia, iliyoko kwenye ukoo, au historia mbaya ambayo umejikuta umezaliwa nayo. Na habari ya kukataliwa, kukosa kibali, maisha ya kukataliwa,
ambaye wakati mwingine unajikuta watu wamekata tamaa na wamevunjika moyo kwa sababu ya mazingira wanayopitia na mambo wanayokutana nayo katika kukataliwa. Na nitazungumza kidogo juu ya nadhiri ya Yefta iliyomsaidia kushinda roho ya kukataliwa na kubadilisha historia mbaya katika maisha yake. Katika familia za Kiafrika tunazo historia mbalimbali katika familia zetu. Na hatuwezi kuishi mazingira ya kukata tamaa na kufikiri kwa vile nilizaliwa katika historia hii nitabaki kuwa katika historia hii. Nilishawaambia tena wakati fulani nilipokuwa nafundisha masomo juu ya Afrika na asili ya Afrika na Mwafrika duniani na nafasi tulio nayo Afrika duniani. Nikasema mwisho wetu sio ngozi nyeusi, hapana. Mwisho wetu ni kiwango cha mbingu, pale mbingu zinapofikia mwisho, hapo ndipo na sisi tunapofikia mwisho. Haleluya. Sasa tunazungumza kidogo juu ya nadhiri ya Yefta, lakini katika mtazamo huo mkubwa wa kukataliwa na historia mbaya. Kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako automatiki. Yaani hayakuwepo kwamba uliyatengeneza au umeyaruhusu, umeyakuta yapo. Yefta alizaliwa baba yake na mama yake, mama alikuwa kahaba na baba yake ni Mgileadi, anaitwa Gileadi na ni Mgileadi katika taifa la Israeli. Yefta amezaliwa na mwanamke kahaba, historia yake ni mbaya. Ni kama ambavyo kuna watu ambao wanazaliwa kwenye familia zenye historia mbaya, au unazaliwa kwenye kabila lenye historia mbaya. Umeshawahi kusikia mtu anasema nimechumbia, alafu anaulizwa umechumbia wapi? Anataja hilo kabila. Hujawahi kujua kwamba hao watu ni wavivu? Hujawahi kujua hao watu wako hivi na hivi? Hujaweza kujua ya kwamba hao watu hapana, hawafai? Lakini umezaliwa katika hilo kabila na umezaliwa pengine katika hiyo historia mbaya, imekukuta tu umezaliwa katika hayo mazingira. Na Biblia inasema ya kwamba katika kukataliwa kwa Yefta kulisababishwa na mazingira ambayo alikutana nayo aliozaliwa, akajikuta amezaliwa na mwanamke kahaba, na kila mara wazazi wake, watoto wa baba yake yani au ndugu zake ambao walikuwa ni wadogo kwake walifika mahali wakamnyanyapaa kwa sababu tu ya mahali alikotokea na historia ya mahali alikotokea. Na Biblia inayosema inayosoma inaniambia wakamfukuza, nilisema tena asubuhi, akatoka. Alipotoka, kitu ambacho ninakiona cha kipekee ambacho nataka kuzungumza hapa, kukataliwa hakuwezi kubadilisha destiny yako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna watu ambao wanatembea na roho ya kukataliwa, na wakati mwingine anafika mahali anajiona ni bora kujiua kuliko kubaki kama alivyo, akiamini ya kwamba katika kukataliwa kwake kila kitu kimeblock. Na unaweza ukatembea katika maisha hayo kwa muda mrefu, na ni maombi yangu jioni ya leo, ndio maana nimesema nitaomba na watu hapa kibali. Nitaomba kwa ajili ya kibali. Ninashuhudiwa ndani, wapo watu wanaonisikia jioni hii ya leo ambao maisha yao yamekosa kibali. Anaweza kwenda mahali lakini anakataliwa na amekata tamaa, amejaribu zaidi ya mara nyingi lakini anakataliwa, anapeleka tenda inakataliwa, ana apply kazi anakataliwa, anafika mahali amekata tamaa. Na ni roho inayotembea naye ya kukataliwa na maroho ya laana na balaa na mikosi ambayo anatembea nayo. Na Yefta akafika mahali yeye amekataliwa na ndugu zake, ameondolewa na kabila na ukoo. Hawa Gileadi walimuondoa, wazee wa Gileadi. Nafikiri ilikuwa ni ngumu kwake kuondoka, lakini wazee wa Gileadi, wazee wa mji wa Israeli, wakamuita wakamwambia, wewe ni mwana haramu, uondoke kwenye familia yetu.
akaondoka akaenda mpaka nchi inayoitwa Tobu. Alipofika huko Tobu, akakaa Tobu na watu ambao actually walikuwa ni mabaradhuli wakamwendea, lakini Yoshua lakini Yefta akaenda Tobu. Sasa natotaka kuzungumza hapa ni namna ambavyo kuna watu ambao wamejaribu kufanya kila kitu kinawakataa. Wengine wanakataliwa na position na kila saa analalamika, umeteuliwa kweli, umewekwa kwenye kiti, lakini mpaka position inakukataa. Wako watu wa namna hiyo. Wapo watu ambao wanakataliwa kwenye familia, wanakataliwa kwenye ndoa, wanakataliwa na biashara, wanakataliwa hakuna kitu ambacho kinawakubali mpaka mazingira yanawakataa. Na huyo mtu ametembea katika kiwango cha kukata tamaa na kuvunjika moyo. Mimi niliwahi kukutana katika maisha yangu na ndugu mmoja, alifika ofisini kwangu akalia kweli. Miaka hiyo ya zamani, kama miaka 3-4 hivi imepita, na alikuwa amemaliza master's degree na alikuwa ana CPA by that time, lakini amekaa nyumbani zaidi ya miaka 7, anakwenda kabisa anafanya interview na anaitwa kwa ajili ya interview ya kwanza, anaitwa ya kuandika, anaitwa ya oro, anaitwa anafika mahali anasambiwa mkataba utakuja kesho kutwa kusaini. Baada ya hapo anarudi anaambiwa, kwa bahati mbaya sana management imekutana na jina lako limeondolewa miongoni mwa watu tuliofikiri kwamba tutawaajiri, na nafasi hiyo tumeisitisha. Hivyo maisha yakaenda. Siku moja akaja kwenye maombi, nilikuwa mchungaji wa Kariakoo, na alipokuja pale akanieleza kwa machozi amekata tamaa, lakini mkononi mwake amebeba sumu. Akaniambia, mchungaji, nimekaa usiku, nilikuwa nataka kujiua, lakini ilikuwa ni mkesha wa ibada ya The Night of Glory, na nimesikiliza radio kwa jirani yangu. Mimi sikuwa nimefungua radio, manake nilikuwa najiua usiku huu, nimechoka, nimekata tamaa. Na niliposikia usiku kwenye ibada ya The Night of Glory, nikakusikiliza mpaka mwisho. Namna ambavyo nimepinda, niliamka asubuhi, sina uwezo, alikuwa nakaa Segerea, sina uwezo wa kupata nauli shilingi 500 kutoka Segerea kuja hapa. Na ni msomi, vyeti vyangu nimelivishikilia ni hivi hapa. Kiangalia vyeti, form 4 ana division 1, form 6 ana division 1, alafu chuo kikuu degree yake ya kwanza ni upper class, ana GPA ya 4.7, alafu amefanya master's degree, alafu ana CPA, ana miaka 7, amekaa nyumbani, ana maisha ya tabu. Kamwambia, my dear friend, kwa nini miaka yote hiyo? Akasema, sasa nikuulize, nauli nimepata wapi? Akaniambia, nauli hii nimeenda, nimepiga magoti, nimefika kwenye daladala. Manake ulipomaliza mahubiri, mimi nikasema ni lazima nitakutafuta. Kwa hiyo nimekuja asubuhi hii kwenye ibada ya Morning Glory, lakini nimeenda kituoni, nimeomba daladala. Nikamwambia kabisa, konda, na kuomba unisaidie. Konda akanikatalia. Yaani akaomba 500 kwa konda, konda akamkatalia. Akaenda akaomba dereva, dereva akamkatalia. Wakati anazunguka zunguka kwenye stendi ya daladala, akaokota 500. Punga mkono wako pamoja nami. Akaokota 500. Na ndicho kitu ambacho peke yake alichonisa, akaniambia nikaokota 500. Alipookota ile 500, nataka nikwambie ndio historia ya maisha yake ilianzia hapo. Huyu mtu ni msomi, lakini hapati kazi. Ana roho ya kukataliwa. Hapo alipo namuuliza ndugu zake, anasema hakuna mtu anayetaka kuniona. Yaani hata kabla sijaongea na mtu ananichukia automatic. My God. Sasa nikaomba kwa ajili yake. Baadaye nikamwambia, application ulizofanya zinatosha. Najua neno la kinabii chini ya nadhiri. Punga mkono wako pamoja nami. Ninajua nimebeba nadhiri ya kichungaji ndani yangu. Nikamwambia, ninakuambia tangu leo, baada ya maombi haya ya deliverance, kisirani na balaa na mkosi vimekutoka. Lakini akanieleza kitu kingine, labda nikuambie tu. Akaniambia, niliwahi kwenda kwa mganga kabla sijaja kwako mchungaji. Niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na mganga
akanambia nilifukuzwa na nikafanyiwa uchawi na nikawekwa kwenye shimo la choo ambalo ni choo cha shimo, nikatumbukizwa kule na niliandikwa nikaapizwa, na huyo mchawi aliniapiza akaniani akaweka ile karatasi kwenye lile shimo la choo na akaandika ya kwamba nitanuka kama choo cha shimo, na alienda kuniapiza kwenye choo cha stand sijui. Kwa hiyo sasa sijui ni wapi huko ambako alikwenda kuapizwa kwenye hilo shimo la choo, lakini akaniambia nimeapizwa hivyo na ndivyo nilivyoambiwa na mganga wa kienyeji. Nikamwambia mimi hayo ya mganga wa kienyeji na nini ndugu, nachojua ya kwamba nimekuombea. Unajua alitoka mpaka nje nimeshamuombea, alafu akarudi akaniambia usifikiri ni rahisi kiasi hicho, nimekumbuka ya kwamba nilishaenda kwa mganga jangwani na akaniambia niliapizwa kwenye shimo la choo na nikaandikwa wino ulioandika ni wa damu ya hedhi. Are we together? Ambao uliandika kwenye hiyo karatasi. Kwa hiyo na yule mganga kaniambia ili nikufungue katika hicho kifungo cha laana ambayo kila mwezi unaendelea kupata balaa na kukataliwa na umerogwa kuapiziwa katika mwezi. Kwa hiyo wewe ukitaka nikufungue na ufunguliwe unitafutie sio chini ya milioni 15. Sasa huyu hana jero. Nauli ya kuja kwenye maombi ya jero hana. Milioni 15 anaipata wapi? Kwa hiyo akaenda akajikalia akasubiri tu kufa. Siku hiyo ndio akaamua kuchukua kamba ili ajiue. Na akaja kwenye maombi pale kanisani. Tulipomwombea akanieleza historia, akaambia no, usihangaike na hiyo habari. Wewe umefunguliwa. Akaniambia mchungaji mimi kila mwezi na matatizo. Nikamwambia wewe umefunguliwa. Na jambo la kwanza, la pili, applications ambazo umewahi kupeleka zinatosha. Mara ya mwisho akaniambia nilikuwa nimekatakata tamaa, mara ya mwisho nilipeleka miaka miwili iliyopita. Nikamwambia sasa wala usihangaike, hizo ulizopeleka zinatosha, nenda. Akaniambia akaenda karudi akaniambia hata simu sina, hata kama wakiniita watanipata wapi? Unajua, nikamwambia laini yako ya zamani unayo? Nikavuta draw pale, nikamwambia nenda kanunue simu. Nikampa hela ya simu, kaenda kanunua simu. Akanipigia simu usiku akaniambia mchungaji nimeshanunua simu, lakini sasa unanishauri nifanyeje? Niombe na zaburi ipi? Nikamwambia kunywa juisi, lala, Yesu ametenda. Inua mkono wako mpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Akaniambia nimekumbuka tena kitu kingine. Katika harakati za kwenda kuondoa kisirani, nilikwenda kuogeshwa mto Malagarasi. Mto Malagarasi sio huko Kigoma nafikiri, kitu kama hicho, I don't know. Lakini mto Malagarasi nikaenda huko, nikaenda kuogeshwa na mwanamke. Yaani akaenda wote wamevua nguo, yule mchawi amevua nguo na yeye mwenyewe amevua nguo, na ameenda kuwekwa kwenye maporomoko ya mto Malagarasi, mahali ambako maji yanamwagika. Na ananiambia mchungaji, kitu cha ajabu, yule mwanamke mchawi aliyenipeleka mto Malagarasi alinipandisha kwenye mamba. Kwa hiyo tukatembea kwenye mamba kama kilomita 3 kwenda kufuata mahali pa kuosha hicho kisirani. Lakini akikutoka, nilipokuwa jioni hapa nimekumbuka, akaniambia na hiyo je? Nikamwambia na hiyo yote imeondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunayo damu ya Yesu inayo mema. Huyo Yesu aliyebeba nadhiri kwa ajili yetu. Lakini akaniambia sasa, akaniambia jambo moja, akaniambia mchungaji, kitu ninachojua, kama Mungu akinisaidia, nikija nikipata kazi nitanunua mimbara ya kuhubiria, ili kila mtu anapokuja kanisani hiyo mimbara ya mahubiri iwe ni ya kwangu, iwe ni ya gharama yoyote. Akaniambia Mungu akinisaidia nikipata kazi nitanunua mimbara ili watu wote wahubiriwe, kama mimi nilipokuwa najiua usiku nikasikia injili, na ulipokuwa unahubiri ulikuwa kwenye mimbara, mimi nitanunua mimbara. Tukamaliza akakata simu akalala. Unajua mimi napataga shida kweli, hajui na mimi nachoka. Saa 7 tena hewani, huyu mchungaji nimeona niongeze, sio mimbara peke yake, nitatafuta kanisa ambalo alijamaliziwa nitengeneze madhabahu nzima. Nikamwambia sawa. Akaenda
akalala. Saa 11 wakati naenda Morning Glory, akaweka tena nadhiri nyingine. Kama nikipata kazi, nimekumbuka mama yangu hana nyumba na baba yangu. Kwa hiyo kama Mungu akinisaidia nikipata kazi, nitaenda kumjengea mama yangu na baba yangu. Maana jana nilikuwa nakaa, mchungaji hata nilikuwa sikumbuki, lakini nimesoma Zaburi ya 4, amri ya 4 inasema waheshimu baba na mama yako upate uheri na miaka mingi duniani. Na ili nipate uheri, yani nikishapata kazi nisipoteze, nadhiri yangu ya pili, nikishajenga madhabahu, nikimaliza nitakwenda kujenga nyumba ya baba yangu na mama yangu. Mungu anisaidie mchungaji. Nikamwambia amina. Kesho yake nikaja kwenye ibada ya asubuhi, alikosa nauli ya kuja. Akaniambia siwezi kuja, nimekosa nauli leo. Nikamwambia kwenye simu hakujabaki hata change. Akasema hamna hata change, ilibakia ya vocha na hapa ninasubiria. Na nimejiunga na kifurushi cha wanafunzi wa Kampala. Anyway, lakini tunamshukuru Mungu. Baada ya siku tatu, nilishangaa sana. Baada ya siku tatu, akapigiwa simu, nisitaje huko alikopigiwa simu. Akapigiwa simu na shirika kubwa sana hapa Tanzania. Tena shirika loko chini ya Umoja wa Mataifa. Mashirika ya Umoja wa Mataifa. Akapigiwa simu. Akaambiwa uliwahi kufanya application hapa? Akaambiwa ndio. Akasema ndio. Asema tafadhali tunakuomba uje kwa ajili ya interview. Wakaenda, wakafanya interview. Walikuwa watu watano. Akatoka, baadaye wakabaki watu watatu, wakaitwa kwenye oro. Wakaenda, wakatoka, wakabakia wawili. Baadaye akaitwa yeye mwenyewe. Kila siku sasa anapita kanisani na inabidi nigaramie nauli. Unajua ukiwa muombaji nako kuna shughuli. Ni mchungaji, mwe mnaletaga bahasha zikae kwenye ofisi ya mchungaji. Zina shughuli yake. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Zina kazi yake. Sasa akija anampa nauli, ananiambia leo naenda kwa oro. Sasa kwanza alikuja ananiambia naenda kwenye interview. Lakini mchungaji ndio kama unavyoniona, nikiingia tu nani atakayeelewa kwamba mimi nimesoma kiasi hiki? Kwa sababu shati huku nyuma limeliwa na hana nguo. Kwa kitu cha kwanza tukafanya shopping, lazima apate suti ya kwenda kwenye interview. Kampiga suti vizuri na shati nzuri kabisa, kila kitu na viatu. Alafu nikampeleka saluni, ana nywele kama steel wire. Kaenda tukazikwangua. Tukamaliza ndio aweze kwenda. Unajua kuna kitu kinachoitwa magnetic personality. Huwezi kwenda kwenye interview na vieti na huku umepinda. Manake kama tu mwili wako umekushinda, utaleza shirika. Unataka ukabidhiwe shirika, utaliweza kama mwili wako tu umekushinda? Nywele zimekushinda, kucha zimekushinda. Unataka shirika la Umoja wa Mataifa ushindwe? Kwa hiyo lazima tukahakikisha amepata shopping, akafanywa shopping ya kutosha. Baada ya hapo ndipo akaondoka akaenda kwenye interview. Sasa alipokwenda kwenye interview ya kwanza na ya pili na ya tatu, sasa akabakia baada ya wiki moja aende akachukue aende akaandike mkataba. Alipofika ana furaha, ameshaniambia mchungaji nimebaki peke yangu na nini. Akaondoka akafika pale, ghafla anakutana na sijui ni manager wa hilo shirika au ni nani, sijui ni director gani. Akamuita ofisini akamwambia we are very sorry for any disturbance. Tunasikitika kusema ya kwamba ajira yako tumeisitisha, mkataba wako haukuandikwa tena, na kwa mujibu wa kikao cha management wewe tena tunakuomba tu kwa utusaidie kutafuta kazi mwingine, hapa hutakuwa na nafasi. Sasa akasahau hata kupanda daladala, akatembea kwa miguu huko alikokuwa amechoka mpaka ofisini. Akafika kaniambia mchungaji nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Mimi sio mtu tena. Yaani amekuja tai niliyomnunulia ameivua, ameishika na mkono. Yaani unajua anakuja pale amelegea, amefika pale akanambia nilikwambiaje? Nikamwambia umejibiwa nini? Anaambia wameniambia hata ajira yenyewe wameifuta. Yaani na kufuta kabisa, hata hiyo ajira haitakuwepo na hiyo nafasi. Na mchungaji ilikuwa, nikamwambia lakini si uliniambia unaenda kuchukua mkataba? Akanambia ndio kitu ambacho nilikuwa naenda kukifanya.
Nikamwambia okay, usiogope. Akaanza kuniletea mahistoria ya nyumbani kwao, sijui yeye ndio msomi wa kwanza. Yani katika ukoo mzima, yeye ndio mtu wa kwanza kumaliza form 4, ni wa kwanza kumaliza form 6, ni wa kwanza kumaliza degree ya kwanza, ni wa kwanza kupata masters. Nikamwambia na utakuwa pia wa kwanza kwenye PhD, ni wa kwanza kupanda ndege kwenda Ulaya, utakuwa wa kwanza pia kufanya kazi Umoja wa Mataifa. Niambia wewe ni wa kwanza tu katika mambo yote. Ananiambia mchungaji, mimi naona yani basi tu sijui nini. Amekata tamaa, amevunjika moyo. Kama apiga magoti tuombe. Akapiga magoti, tukaomba tena mara nyingine. Nikamwambia ndugu, baada ya maombi haya mimi sioni kwamba hii kazi umekosa hata kidogo. Ninajua Mungu atafanya kitu. Tumemaliza amen. Ametoka pale mlango wa kanisa. Mungu ni wa ajabu. Anataka kwenda, simu ikaita. Akapigiwa simu na mkubwa wa hilo shirika. Akaambia wewe ni fulani ndio. Mbona tulikwambia leo uje na hukuja? Akaambia nilikuja mpaka hapo na nimemkuta fulani. Akaniambia nafasi hiyo kwa kikao cha. Akasema no. Njoo haraka mahali popote ulipo. Akarudi akaniambia mchungaji, tafadhali naomba unisaidie, nimeitwa. Nikachukua hela nyingine nikamwambia mara hii wewe daladala utapotea njia. Yaani nikikupa daladala lazima nitakupoteza. Unajua? Na vitu vingine lazima uteki risk, unajua. Kwa hiyo nikamwambia nitakugaramia taxi hapa mpaka huko kwenye hiyo ofisi ambayo umeitwa. Nikaita taxi ambayo tunaitumia pale kanisani. Nikamwambia mpeleke huyu bwana mahali fulani. Usimwache njiani. Alimsumbua yule bwana, pita hapa. Yaani mpaka yule bwana akaniambia, "Wewe umenipa chizi au umenipa mtu aliye?" Nikamwambia nimekupa msomi. Alipofika alikuta panel inamsubiri. Kumbe yule bwana amemrudisha kwa sababu na ameenda kumwambia bosi wake tumemsubiri. Unajua uongo mwingine hauna maana. Ameenda kusema kwenye panel kwamba tumemsubiri asaini mkataba na advocate wa kampuni walikuwa hapa. Hajaja. Kumbe ana ndugu yake ambaye anataka kumuingiza kwenye hiyo ofisi ambaye ndiye alikuwa ni wa pili yake. Sasa yule bwana ni mzungu, Marekani. Akasema no, lazima ni confirm. Labda anaumwa, lakini tuliona yeye ndiye anayetufaa. Huwezi kutuletea mtu mwingine hapa. Kwa hiyo akiwa pale kwenye kikao, akapiga simu. Unajua, mmoja alipata kazi na mwingine aliondoka. Are we together? Baada ya hapo akasaini mkataba, akakuta advocate wako pale, akasaini mkataba, wakaanza kumwambia, wakazungumza naye. Kesho yake anakuja kuripoti kazini, anakuta gari, anakuta dereva, ana ofisi, ana secretary, wana nyumba ya shirika, ameenda kwenye nyumba. Ayayayayayayayaya. Hayo makofi hayatoshi. Inua mkono wako, pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie heshima ya Yefta. Waambie tena heshima ya Yefta. Mabibi na mabwana, kile ambacho naweza nikaongea hapa, kuna heshima duniani, lakini ipo heshima moja ninayejua, ni heshima ya Yefta. Heshima ya Yefta inayomuondoa Yefta kutoka mwana wa kahaba mpaka kuwa mfalme. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie heshima ya Yefta. Heshima ya Yefta. Heshima ya Yefta. Heshima ya Yefta. Mabibi na mabwana, heshima ya Yefta ni heshima ambayo inamuondoa mtu kuwa mwana wa kahaba paka kuwa mfalme. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na kutangazia heshima ya Yefta. Nasema tena pokea heshima ya Yefta. Nasema tena pokea. Halafu inua mkono wako, piga makofi. Piga kama mbao. Piga Yesu asikie. Haleluya. Ikaandikwa new address. Kesho yake, baada ya wiki moja, nikamuona ameingia pale. Akaingia kwenye ofisi yangu pale. Na mvieti. Anaambia mchungaji, kwanza kuna viposhoposho nimepewa. Alafu mimi tena mambo ya shilingi shilingi sina, utanisamehe. Itabidi wewe ukachange tu hapa, nina dola. Aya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 y
kesho yako ipo. Kesho yapo. Your tomorrow is there. Kesho yako ipo. Kesho yako ipo. Usikate tamaa leo. Leo imepita na mateso yake. Leo imepita na husuni zake. Leo imepita na aibu yake. Nasema kesho yako ipo. Jana yako imepita na aibu. Jana yako imepita na fedheha. Jana yako imepita na masononeko. Jana yako imepita na huzuni. Lakini kesho yako imebeba heshima yako kwa jina la Yesu. Imebeba. Imebeba. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie kesho yako ipo. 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 Haijalishi jamani, jamani, jamani. Yupo Mungu wa Israeli, yupo Mungu wa Jehova, yupo Mungu Jehova, yupo Mungu anayeinua wanyonge kutoka jani. Yupo yule aliyesema roho yangu haitafurahia kuwatesa wanadamu milele. Nijapo kutesa, nitakufurahisha tena. Ayayayayayaya. Hupanda kwa machozi, watavuna kwa vigelegele vya furaha. Yeye Bwana atawaacha watu wake. Mungu hata kuacha. Akanipiga na dola 200 kwanza, nikapata mshtuko ghafla. Nikasema ni za kwako? Akanambia ndio, nilipewa kama dola 3000 za kujiandaa kwenye position hii. Na baada ya mwezi mmoja natakiwa kwenda New York. Na atakuwa na safari pale, kuna mambo kadha wa kadha. Na bahati nzuri mchungaji Mungu amenipa kibali. Yaani nikiingia kila ofisi, yaani ameshabadilika sasa. Kile kisirani cha kurudi na tai ameshika mkononi kimeondoka. My God, my Lord. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaambia hivi leo, you will never be the same again. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Lazima kuwe na changes. Wako wapi akina Joshua, akina Yefta wa leo wanaosema tunabadilisha anwani? Anwani ya maisha yako lazima ibadilike. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii na watangazia wote, pokea anwani mpya kwa jina la Yesu. Pokea anwani mpya kwa jina la Yesu. Pokea anwani mpya. Haleluya. Waliokuona zamani watakusoma kivingine. Waliofikiri ya kwamba ndio umeaibika wataiona heshima yako. Ni wale wale waliomuita Gileadi, waliomuita Yefta mwana wa kahaba, ni hao hao waliinama wakamwambia uishi milele mfalme, uishi milele mfalme. Hao hao jana walimuita mwana wa kahaba, kesho walimuita mkuu. Wanajua halo mkuu, heshima kwako mkuu. Kwa nini? Bwana atakuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo. Nimewaambia hata watu asubuhi, tofauti lazima iwepo. Hauwezi kuja kwenye kuta za nyumba hii asubuhi na jioni kama hivi alafu Mungu akakuacha hivyo hivyo. Hautabaki hivyo. Hautabaki hivyo. Hautabaki. Wako wapi watu wanaosema sintabaki hivyo? Na watoto wako hawatabaki hivyo. Na familia yako haitabaki hivyo. Ipo heshima, pokea heshima. Ipo heshima, pokea heshima. Ipo heshima, pokea. Haleluya. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Chochote ambacho kiliapizwa hata kabla hujazaliwa, hata kama kuna makisirani ambayo ulivalishwa, iwe ni kwenye mikono yako ukafungwa na mavitambaa ya sanda, haijalishi chochote ambacho uliapizwa, ninasimama kwenye madhabahu hii, natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza ukombozi tena. Natangaza ukombozi. Hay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 a. Piga makofi yanayoeleweka. Pigie Jehova. Piga Yesu asikie. Haleluya. Piga, piga, piga mengi kabisa. Hayayayayayaya. Ninaitangaza heshima ya Yefta. Mabibi na mabwana, acha iwe heshima ya Yefta. Wapo watu hapa ambao walijua historia yako ya zamani. Walijua historia yako ilivyo. Wanakudharau kwa sababu ya historia ya elimu ulionayo.
wanakudharau kwa sababu ya historia ya familia ulikotokea. Wanakujua, wengine mmesoma darasa moja, wengine mpe kwenye shirika moja, wanajua historia yako na wanakudhalilisha kwa sababu ya historia ulio nayo. Nasimama hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, acha niwatangazie wote kabisa, your past is over. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu nisaidie kugonga na watu wanne watano, waambie your past is over, your past is over, your past is over, your past is over, your past is over. Hautabaki kama ulivyo. Nimetumwa kwa neno la Bwana, nami ninatangaza hivi leo, hamtakuwa tena watu ambao hawaolewi, hamtakuwa watu mnaokufa na umri mdogo, hamtakuwa tena watu tasa, hamtakuwa watu mafukara, hamtakuwa watu wa lana. Ninasimama hapa nasema your past is over, your past is over, your past is over, your past is over, your past is. Piga kelele sema my past is over. Pigia Yehova makofi yanaeleweka. Aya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 . Laana za mababa hazitawapata watoto. Kama mashangazi zako hawaolewi, ni wao. Lakini wewe utafaa shela kwa jina la Yesu. Wewe utaolewa, wewe utatembea, wewe utasimama, wewe utasonga mbele. Uzao wako utasonga mbele. Piga makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heshima ya Yefta. Nakwambia kuna watu walimuona ikulu Yefta. Kuna watu walimuona. Yefta alijua ya kwamba hakuna namna nitatengeneza heshima nisipoweka nadhiri. Akaweka nadhiri ambayo ilimtengenezea heshima. Na mimi niko hapa, ninawaona wakina mama walioko hapa, waliohamua, wanaweka nadhiri jioni ya leo, wanaosema nataka kutengeneza heshima, nataka kutengeneza heshima. Haijalishi namna ambavyo maisha yangu yalikuwa, au zamani zangu zilikuwa, au familia yangu ilikuwa, niko hapa kutengeneza heshima. Wako wapi watu wa namna hiyo ambao wanasema niko hapa kutengeneza heshima? Hebu nisaidie kuagusa watu wanne watano, waambie niko hapa kutengeneza heshima. Na ni heshima ya Yefta, ni heshima ya Yefta, ni heshima ya Yefta, ni heshima ya Yefta. Maombi yangu jioni ya leo, ninakutangazia heshima ya Yefta, heshima ambayo itawasurprise watu. Yeah! Hallelujah. Yani ninakuombea heshima, kwa sababu wapo waliomuona Yefta kama mwana wa kahaba, wakamuita mwana wa kahaba. Kuna siku walimkuta anatembea kwa appointment, anakagua gwaride la nchi, anatembea watu wanakauka, yeye ni president wa nchi, anatembea huko na huko, ana organize nchi, anakwenda kuwakilisha nchi mahali mahali, anaenda kila mahali. Na wale wazee waliomuita mwana wa kahaba kiasi cha kumfanyia vikao. Unajua, unaweza ukapinda mpaka ukafanyiwa vikao. Yani Yefta alikuwa amepinda kiasi cha kufanyiwa vikao. Lakini macho yale yale yaliyomuona akiwa mwana wa kahaba ni macho yale yale yalimuona akiwa mfalme wa nchi, amevaa kitani. Na mimi nakuvalisha vazi la kifalme kwa jina la Yesu Kristo. Na uvae vazi la kifalme, na uvae vazi. Ninatabiri kama mchungaji kwa mamlaka niliyopewa, na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu mwenyewe, na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa. Acha nikuambie chini ya nadhiri za kichungaji nilizo nazo ya kwamba mwaka huu kuna mambo ambayo utafanya, na watu watakuuliza ni kitu gani kimetokea. Waambie tu ni heshima ya Yefta. Ayayayaya, sijui kama kuna watu wamenielewa. Ninawaona watu ambao mtafanya mambo makubwa mwaka huu. Kuna ambao Mungu atawafungua, hata kama ulikuwa hausomi ukaelewa. Nataka nikuambie utasoma, utaelewa na utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Na watu watakuuliza, wewe ulikuwa klaza. Leo nimepokea ushuhuda wa kijana mmoja, hata simfahamu,
ameniambia alikuwa hapa kwenye mkesha na akasikia ujumbe unaosema mwaka huu ni mwaka wa seti. Unajua, ananiambia wenzake aliyosoma nao chuo kikuu wameshamaliza master's degree, yeye bado yuko kwenye diploma, somo moja amefeli miaka mitano, anasoma anafeli somo hilo hilo moja. Lakini mwaka huu akamwambia Mungu na ijulikane kwamba ni mwaka wa seti. Amenipigia simu leo, ananiambia mchungaji, hilo somo lilokuwa limenishikilia miaka, leo nimepokea matokeo, nimefaulu kuliko masomo yote. Lile somo lilonishikilia miaka mingi, leo nimepita hapo. Akaniambia sasa ulimwengu wa elimu umefunguliwa kwenye maisha yangu, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii ninasema utaandika, utafaulu, utasoma, utajenga, utatumika, utaimba, utahubiri, utaomba, utafanya mambo makubwa. Na watu wakikuuliza, waambie ni heshima ya Yefta, heshima ya Yefta, heshima ya Yefta. Wako wapi watu wanaonielewa hapa ambao wanapokea upako wa heshima ya Yefta? Nasema tena, haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie tunatembea na heshima ya Yefta, heshima ya Yefta, kutoka mwana wa kahaba paka kuwa president wa nchi. Mabibi na mabwana, strategic life, strategic plan ulizo nazo hautafeli. Kama ulifeli kabla ya leo, kuanzia leo hautaka ufeli. Hamna feli hapa, hayupo mtu akufeli. No! Piga makofi, anaeleweka. Hakuna feli hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Strategic life, strategic plan. Yefta, kilichomuondoa kwenye aibu ni life strategic plan. Mmenifukuza sawa, sihitaji maandamano, takwenda kujichimbia mahali mpaka heshima itatengenezwa na Mungu ataniinua kutoka huko. Na ndivyo alivyofanya, Mungu akamuinua kutoka huko. Na mimi ninakuombea kila strategic ulizo nazo kwenye maisha yako, chochote ambacho umekusudia kifanyike, ninasimama kwenye madhabahu hii, hautakaa urudi mikono mitupu, hautakaa urudi mikono mitupu. Kile ambacho umekipanga, pokea neema ya kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea tena, haleluya! Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka kuomba, niliwaambia leo nasikia kuomba na watu wachache hapa ambao wanasema, mchungaji, nina life strategic plan kadhaa ambazo ninazo kwenye maisha yangu, lakini umepita mahali pa kukataliwa, umepita mahali pa kukataliwa, na una historia mbaya. Naomba na watu wenye historia mbaya kwenye familia yao, una historia mbaya tu, simama kwa miguu yako pale ulipo. Una historia mbaya tu, automatic majikuta kuna historia mbaya, watu wanakufa na umri fulani, watu wasomi wakamaliza, wajengi nyumba wakamaliza, kama kule kwetu walikuwa. Lakini nataka nikwambie, kila historia mbaya ulionayo, lakini kuna watu wenye roho ya kukataliwa, njoo hapa mbele, nataka kuomba pamoja nawe leo kwa dakika hizi chache. Lakini sio hivyo tu peke yake, nahitaji watu ambao wanasema, mchungaji, nina miaka mitano nimeitenga ya kuandika heshima. Yani una miaka mitano, hebu itenge, iombe kama miaka ya pekee. Wache watu wanakuona kama mwenda wazimu. Unajua kuna watu ambao wanaweza kukuangalia hata unavyofanya kazi, wanakuhurumia saa zote, unachoka, unachoka sana. Kama ungepumzika, unajua upunguze kazi. Ngoja nikwambie, utapumzika baadaye. Wakati akiwa anahangaika na uzee, wewe utakuwa umepumzika. Are we together? Yani lazima utengeneze, kama ni miaka, kama ni mitano, ninapokuita hapa nahitaji nione watu ambao ndani yako unasikia kusema, ndani ya hii miaka mitano kuna mambo hili na hili na hili. Fanya kazi ufakufa. Baada ya hapo Mungu atakupa neema ya kupumzika, utakuwa unafanya kazi taratibu taratibu. Lakini usije ukakaa unafikaa umechoka, umekata tamaa. Yefta alijua ndani ya miaka mitano watanitafuta. Na mimi nakwambia ndani ya miaka kadhaa, acha ulimwengu kutafute kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu ambao wanataka kuombea miaka kadhaa? Unaweza ukaombea miwili, unaweza ukaombea mitatu, unaweza ukaombea mitano, unaweza ukaombea miaka kumi. Omba. Mwambie Mungu ndani ya miaka hii kumi
ninahitaji economic changes na financial changes, na ninajiweka wakfu leo, lazima kitu fulani kitokee kwenye maisha yangu. Nafanya kazi day and night, don't stop, usinyamaze paka jambo fulani limetokea. Kama ni kusoma, soma. Kama ni kazi, fanya. Kama ni biashara, fanya. Kama ni huduma, fanya. Fanya sana. Unafikiri na mimi sina strategic? Ningekuja hapa asubuhi na jioni. I have, nina mpango wa huduma yangu ya kichungaji. Ndio maana na ibada asubuhi na jioni. Baada ya miaka kadhaa najua sitaweza, lakini sasa ninaweza na kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. I know. Inua mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Nimekuja mbele za uso wako, Bwana. Asante kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Nilikata tamaa. Nilivunjika moyo. Nilijiona kama mwenye kushindwa. Lakini kumbe bado lipo tumaini. Na unaniwazia mawazo ya amani. Baba, ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu unirehemu. Ninavunja sasa maroho ya kukataliwa. Kila laana ya kukataliwa. Kila aina ya balaa na mkosi na kisirani kwenye maisha yangu. Ninavunja hivi leo kwa damu ya Yesu. Kila historia mbaya ambayo nimejikuta nipo kwenye familia au ukoo au kabila au nchi au bara, Baba, tangu leo ninajiunganisha na mbegu ya Ibrahimu. Ninahama kwenye uzao wangu wa asili. Ninajiunganisha na uzao wa Ibrahimu, uzao wa Yesu mwenyewe, kwa damu ya Yesu. Na niitwa mzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, wana wa Mungu waliozaliwa si kwa mbegu iharibikayo, wala si kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini katika mbegu iliyomo ndani ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa damu ya Yesu niitwe uzao mteule, ukuhani wa Mungu, watu wa miliki yako. Kwa damu ya Yesu ninavunja nira na vifungo na laana na magonjwa na mateso ya kila namna. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninainua miaka yangu, miaka ya maisha yangu, hii miaka michache niliyoitenga enzi za uhai wangu. Naiombea miaka hii, Bwana, nipe neema ya kufanya kazi, nipe neema ya kufanya kazi, nitengeneze heshima kama Yefta. Ninatangaza leo, historia mbaya lazima ifutwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, ombea ile miaka niliyokuambia, ombea, vunja yale maroho ya lana unayejua kwenye familia yenu yaliyotamkwa na mabibi na mababu, tabia za asili za kitaifa, za kinchi, za kikabila, za kiukanda, za kifamilia, za kiukoo. Hebu kataa, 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 kataa. Hautakuwa kama babu yako, wala hautakuwa kama bibi yako, wala hautakuwa kama watu wa kawaida. Acha ubadilishwe, acha uvalishwe heshima ya Yefta, heshima ya Yefta, heshima ya Yefta, heshima ya Yefta, heshima ya Yefta. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, na mimi ninasimama mbele za uso wako kama mchungaji na kama kuhani. Bwana, ninawaombea watoto wako hawa ambao wameingia katika nyumba hii na wale wanaotusikia wakiwa mbali,
mahali mahali dunia nzima. Jehova, nipo ninapoombea, ninawatakasa kwa damu yako ya thamani mfalme. Ninafunja maroho ya kisirani, roho la kukataliwa. Haijalishi mambo ambayo watoto wako wameapizwa au kunuizwa, kila kifungo ambacho adui alikifunga katika maisha ya watoto wa Mungu, jioni hii ya leo ninavunja hizo nira, ninavunja hivyo vifungo, ninangoa hayo mapando ya kipepo, roho za lana, maagano ya kuzimu. Ninavunja vifungo vya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, ndipo ninapowafunika watoto wako hawa, ninawaficha katika damu ya Yesu inenayo mema, kinyume cha mabaya yote. Ninangoa kila mapando ambayo walipandikizwa hawa walioapizwa, au katika mashimo, au katika majapali, au katika mapango, hawa ambao waliharibiwa nyota zao na kisimati, hawa ambao wamefungwa ama vitambaya sana. Jehova, ninaachilia damu yako ya thamani, ninawafungua hivi leo kila kifungo. Achia, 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 achia roho za mateso, achia, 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 jivue kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako, na ijulikane hivi leo mwendo huu ambao watoto wako wameuombea miaka hii ya saba, miaka ya kukusanya, miaka hii e Bwana ambayo kwao ni miaka ya kukusanya, ninaiombea miaka ya kukusanya, miaka ya kutengeneza heshima, miaka hii e Bwana ambayo watoto wako wameitenga, nami ninaiombea e Bwana, kila mmoja ameweka nadhiri ndani ya hii miaka, kama ile miaka ya wakati wa Yusufu, miaka saba ya shibe. Baba, hii miaka ya kukusanya, hii miaka ya kuhifadhi, hii miaka, hii miaka, hii miaka, hii miaka yao. Baba, naomba uwalinde na magonjwa, uwalinde na mauti, uwalinde na roho ya hasara na balaa, uwape kukusanya, iwe miaka ya neema kwao. Haitakuwa miaka ya kutawanya, haitakuwa miaka ya lana, haitakuwa miaka ya majuto. Wape afya, wape kibali, ninawaombea kibali watoto wako katika miaka hii e Bwana, ninawaombea kibali kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wapewe kibali, wapewe kibali, pewa kibali, pokea kibali, pewa kibali. Ninakutakia a very divine favor from heaven, divine favor from heaven. Uwe na kibali cha kimungu, uwe na kibali cha Jehova, uwe na kibali tangu sasa kwa jina la Yesu. Baba, ninainua miaka yao, ninainua kwenye madhabahu hii, umeniita kuwa mchungaji e Bwana, ninainua miaka yao kwenye madhabahu hii, ninainua miaka ya watu hawa ambayo wameitenga leo, ambayo wanaweka ahadi na nadhiri ya miaka ya nadhiri e Bwana, ninaiweka miaka hii mbele za uso wako, ninaandika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wapiganie watoto wako, wale wanaohitaji kusoma, ninatangaza heshima ya Yefta. Wale watakaofanya biashara, natangaza heshima ya Yefta. Wale wanaofanya kazi za kuajiriwa, natangaza heshima ya Yefta. Wale wanaoanzisha kampuni na miradi na projekti mbalimbali, natangaza heshima ya Yefta. Wale wanaokwenda kwenye kilimo, natangaza heshima ya Yefta. Miaka hii walioiombea Baba, miaka hii nami ninaibatiza kwa mamlaka ulionipa kama mchungaji kubatiza e Bwana. Ninaiombea miaka hii ambayo watoto wako wameitenga, Baba, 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 uso wako uende pamoja nao, kufu yako iende pamoja nao, baraka zako ziende pamoja nao, na ijulikane hivi leo ya kwamba unawapigania. Nami ninakataa mapepo ya kila namna, mapepo kwa majina yenu. Haya, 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 achia watu hawa, maroho ya mizimu, mahali mahali ambapo aliapizwa au alinuizwa, kila madhabahu ambayo imekuapiza, ninaivunja hiyo madhabahu, ninabomoa hiyo madhabahu, manguvu ya giza, maroho ya mauti. Haya, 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 haya. Sifue
kwa damu ya Yesu. Toeka, toeka, toeka. Na achilia moto wa Bwana, moto wa Jehova, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Kila kitu ambacho adui ulikipanda ndani yao, kila aina hekima ya kiganga au hekima ya kichawi au hekima na maarifa ya kipepo, ndivyo unavyotoka. Ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyoachia watu hawa, mizimu ya mabibi, mizimu ya mababu, mizimu ya mashangazi. Haya, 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 chivue, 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 toka, roho la kisirani, toka, maski ulizovalishwa, toka, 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 mapembe ya uasi, toka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, wabariki watoto wako na nguvu yako ya kimbingu. Wahuishe na pendo lako la ajabu. Washike na mkono wako ulio hodari. Bariki watoto wako ingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na milele. Zikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako tunaenda kutoa. Baba, tunatoa sadaka ya kipekee inayobeba neno la nadhiri na neno la ukiri na neno la matazamio katika miaka hii tuliyoiombea na kuitenga kwenye maisha yetu. Bwana, wabariki watoto wako ingiapo, wabariki watokapo, bariki nyumba zao wanapoondoka, bariki njiani, walinde na ajali zote. Bwana, naziombea nyumba zao ziwe na amani, nafunika kuta na viambaza na nyumba zao zikapate kuwabariki. Wabariki waingiapo na watokapo tangu sasa na hata milele. Amen. Hallelujah, piga makofi mengi. Halafu inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwa. Miaka hii uliyoiombea, nami ninaibariki ikawe miaka ya neema. Ikawe miaka kama ile ya Yusufu ya kukusanya katika taifa la Israeli la Misri. Mungu akupe miaka ya kukusanya na wala sio ya kupoteza. Akubariki Mungu Mwenyezi, uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa wapige vigelegele na shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ushike jirani yako mkono, mwambie nakutakia hii miaka ya neema iwe ya baraka kwenye maisha yako. Naomba sasa unaweza ukarudi, naomba urudi uende ukaketi. Uwe na miaka ya neema, uwe na miaka ya ushindi, uwe na miaka ya baraka. Uende ukauone mkono wa Bwana. Uwe na miaka, uwe na miaka. Hiyo miaka ambayo umeiombea iwe ni miaka ya neema katika maisha yako. Uende ukauone mkono wa Bwana na nguvu ya Mungu. Iwe miaka kama ile ya Yusufu ya kukusanya wala sio ya kutapanya, ya kuzidisha wala sio ya kupungua. Miaka ya afya, iwe miaka iliyobeba maono kwenye maisha yako na heshima ya daima. Chukua sadaka yako nzuri sasa. Unapotoa sadaka, toa sadaka ambayo ni maalum, ambayo unamwambia Mungu, ninakuomba katika hii miaka, ni nadhiri yangu nimeweka. Hebu toa sadaka ya hiyo miaka, hicho kipindi, a certain period ambayo umeiombea, miaka fulani ambayo unamwambia Mungu, nisaidie nifanye kazi na iombe. Sadaka yako taja na hiyo miaka unapokwenda kutoa sadaka. Look at me. Unapoomba na unapotoa sadaka ni wakati pia utakuwa ukielekea nyumbani. Mungu akubariki, uwe na siku ya baraka. Tukutane hapa. Hakikisha umechukua sadaka maalum, umeiombea na umeiombea hiyo miaka unapotoa mbele za Bwana. Mungu akubariki, uende ukaone mkono wa Bwana. Amen. Look at me, oh Lord, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayers.
restore my strength. Don't let me die. Look at me. Look at me. Me. Oh Lord, Lord. And answer my prayer. And answer my prayer.